Waendeshaji na wahudumu wa teksi aina ya tuktuk mjini Thika wanalalamikia kuhusu kikundi haramu ambacho kinawagadamiza na kuwatoza ushuru bandia na kuifanya biashara yao kuwa gumu zaidi. Wakizungumza na waandishi wa habari, wahudumu hao walisema ya kwamba wahuni hao walikuwa wanatishia maisha ya yeyote aliyekiuka utapeli huu, huku wakifikia kiwango cha kuharibu magari yao. Wengi waliozungumza walisema ya kwamba kodi inayotozwa na maharamia hao ni kubwa kiasi kwamba wengine wao wameshindwa kulipia gharama zinazohusika na sekta hiyo, mbali na kushindwa kulisha familia zao. Sasa wanaomba serikali na viongozi katika eneo hili kuwakinga na hao wahalifu ambao wamekithiri sana, hasa upande wa mtaa wa Kiganjo huko Makongeni. Nani hapa na makosa? Makosa haishuruhishwi na makosa, sawa sawa? Hao watu, yani ni kama ni wezi wa huko Kiganjo, unaona? It's like they have just come with a way, yeah, of looting us. Tunatoa pesa 50 pale ri, tunasonga pale neto kwa Kimuti, tunatoa 50 ingine. Tunasonga pale bypass, tunatoa 50. Pale Mulikamwisi kuna 50. Ukienda pale watu wapote wanataka 50. So we are going through a lot. Like mimi I'm employed. I'm not a tuk-tuk owner. Mimi ni driver. Maybe kama gari yangu nalipa 800. So before I get the 800 to pay the owner, I will have already paid these people more than 200. So I get much difficult time. Even lunchtime, you know, I get sometimes no food because the money I could have taken to as lunch, inapata nimepea au majamaa, unaona? And by the way, there was a time in the morning, pale Pipers, nikatopolewa tuktuk yangu mguu. In the morning, my first squad, because I've not afforded that 50 book. Naitwa Marita Makungu, niko na miaka 56. Kwa hivyo, niko kwa barabara, na tunabebaga na hawa vijana wengine, wananipa heshima. Lakini kuna wale wanatusumbua kwa barabara, ndiposa tumekuja hapa siku ya leo. Tuweze kuomba serikali yetu, iweze kutusaidia. Tusifike kwa kiwango ya kupigana na wenzetu, wale wanatuitisha pesa barabarani. Yule amesimamia sekta ya serikali, achunguze, ajue, hao watu wanatuitisha shilingi 50 kwa barabara. Wamepewa hizo nguvu kutoka wapi? Na wanafanya hivyo kutokana na kikundi gani? Sababu hiyo ni kikundi haramu, sio kikundi harari. Kwa hivyo watuchunguzie, kama sisi wana tuktuk wote wadhika, hakuna ule mtu hali, kila mtu anahangaishwa. Ukitafuta, unangojewa na stika ya kanju. Usipolipa kanju ni shida. Ukienda huku wanakuitisha pesa. Ukiitishwa zile pesa hutabeba, hutapata za kulipa loan, hutapata hata za kutumia kwa nyumba. Ni mashida tupu. Kama kazi haina malipo na haina pesa na gari ya wenyewe inangoja pesa ya loan, si utafika mahali ushindwe. Sababu una chochote unapata ya kuingia nayo kwa nyumba. Huna chochote ile unanunua mafuta inaishia kwa barabara, na mwingine amekusimamia na fimbo kwa barabara anataka pesa umpatie. Tunahofia, sababu hata wakati unatembea, hata vile tunaongea hivi, si watatuona kwa media ama kwa ma-TV watatuona. Lakini sasa, lazima tuhofia sababu hatujui tutakaa na mna gani. Kulingana na vile wanalipisha na sisi tunaanza kusema hii mambo yao, lazima tutahofia. Na tena hata hiyo barabarani tunahofia, sababu usipopeana, siku mbili tatu, wanajua wewe uko against hao. Kwa hivyo, wanatuandama. Naitwa Julius Moreu. Hii barabara ukipita na customer akiwa kwa tuktuk unasimamishwa toa 50, na si askari na si kanjo unaambiwa leta shilingi 50. Huyo mtu anaweka kwa mfuko, hujui inaenda wapi. Aha, watu hata tuseme hatujui, juni watu wako kwa kikundi yao, tujui wametoka wapi. Si watu wa tuktuk hata tujui wametoka wapi, lakini sipotoa hiyo 50, hiyo kazi utafanya kwa hiyo barabara. Na shidwa hii barabara, tutoka Thika kwenda Kiganjo tuko na shida hiyo barabara mlitujengea. Hii barabara ukipita kama utalipia hii barabara hauwezi fanya kazi. Sasa kwa maisha, hata sisi wenyewe tunahofia maisha yetu iko hatarini juu wakati tumekosa kutoa hiyo 50, hautafanya kazi. Huwezi fanya kazi hapa Thika, na barabara tulijengewa ya kupita, lakini sasa mahali tumefika itakuwa barabara tutaiacha tuiangaliange tu kwa macho. Kama chairman wa Thika Tuktuk Association, napenda kutoa onyo hii
kwa wale ambao wamekuwa wakiokota barabara pesa barabarani zetu hasa pale Kiganjo 50 zaidi ya mara 4. Hiyo ile ambayo waliokota leo asubuhi, hiyo ndio ya mwisho. Hakuna pesa ingine wataokota ikiwa si ya maendeleo ya hawa watu na si wao, ni vile sekta ya tuktuk itajipanga kwa ajili ya maendeleo yao. Wengine wanasema wanaitishwa tini security. Kulingana na katiba, wale watu ambao wanaruhusa ya kuweka security ni serikali, our authorized officers, si mtu, kwa maana hiyo pesa wamekuwa wakiwanyanyasa. Na hiyo pesa hakuna benefit yoyote watu wangu wamekuwa wakipokea. Hakuna pesa ingine mtachukua kwa watu wetu ila ikiwa watajipanga kwa ajili ya maendeleo yao. Pesa ile watatoa ni ya kujikuza. Kwa mfano, kuna dereva ambaye ametoa zaidi ya miaka 3 shilingi 50. Ikiwa hiyo pesa amekuwa akisave, angekuwa either na tuktuk yake, angekuwa na plot yake, ama watoto wake wangeasoma kwa mashule ambayo yana hadhi.